Karibuni. Karibuni sana sana wajuko wangu. Msikilize michapo ya babu. Sasa basi wakati huo nimesha kuwa kigogo serikalini. Nakumbuka alikuwa ni 19 ente. Nachukua mshahara mzito mzito tu. Shilingi 1000. Shilingi 8000. Sasa mashangaa nini? Nadhani ilikuwa pesa kidogo hiyo. Sasa ngojeni niwaambie story ya kanjanja. Kanjanja alikuwa kijana hodari kama mimi. Mfanya kazi shupavu. Yeye hajastaafu kama mimi. Kipindi hicho mwaka 90 anakula mshahara wa buku tatu. Sasa Jose hapa amekuja kwangu, anajisef, anasema, "Huwezi amini babu, mambo yamenyoka kuliko sneki. Wewe umeniacha nalipwa sijui 10,000 ile. Sasa hivi nakula 120,000. Na mimi nikamwambia, "Mwanangu, unapotea." Ha? Hebu fikiria kwa mfano, wewe kanjanja sasa, ungemwalika kanjanja wa miaka ya 90 ba. Kila mtu na mshahara wake. Ingekuwa hivi. Ndugu, naomba kukusabai. Natumai ubuheri wa afya. Acha mambo ya kizamani wewe. Kiswahili cha mwaka 50 kwa usicho. Siku hizi tunasalimiana mambo shwari, shwanga, mzuka, kazunzu. Basi wanacheka wenyewe. Halafu wanakubaliana. Sasa tuache maneno mengi, masalamu mengi. Tuanze kunywa. Si umepata mshahara leo? Bwa, sasa tunaagiza kreti kwa kreti, au sio? Kwa hiyo kila mtu akapewa kreti yake pale. Wakanywa, wakanywa, wakalewa, wakachakachaka, wakasinzia, wakaamka, wakaangaliana na wakakubaliana tena. Waita! Ete kreti kreti kila moja! Unakunywa wewe? Sikuzidi wewe bwana. Basi wanacheka wenyewe. Kila mtu akapewa 24 tena. Wakanywa, wakalewa, wakacheka wenyewe. Wakalala kama kawaida yao. Wakaamka wamechoka kweli kweli, ila wakaangaliana tena na wakapeana ishara ya kukubaliana. Waita akawaletea 24 nyingine. Basi wakanywa, wakalewa, wakacheka. Wakacheza mzuka kidogo, wakashtua shtua pale. Wakachoka kama kawaida yao, wakalala. Wakaamka wamechoka kweli kweli, wakainama, wakatapika. My God, walitapika. Wakainuka, wakaangaliana na wakasema kwa pamoja, "Waita, ete bili." "Wewe kanjanja mkubwa, umekonywa bia 72. Kila bia leo inauzwa 2500. Bili yako ni shilingi 180,000 tu." Kanjanja akaanza kuangaika. Mshahara wenyewe 120,000 na amekonywa 180,000. Anadaiwa nusu mzima ya mshahara. Anajisachi wapi. Ila anapata wazo na kuanza kucheka. Sasa kama nadaiwa, huyu mwenzangu mwenye mshahara wa aibu atavua nguo zote na kuacha nyumba hapa. Wala huyu wa mwaka 90 bei yake ilikuwa shilingi 5. Kwa hiyo yeye analipa 360 tu. Vipi? Unayo au na wewe umekula mshahara wote? Kanjanja wa zamani anashangaa. Hivi visenti vinaweza kununua bia zote hizi? Na bado zikabaki nyingi.
Yani mimi nimetumia mshahara mpaka nadaiwa. Mwenzangu katumia chini ya 15%. Basi ikabidi aropoke. Aha, oe. Oe, wait. Basi naomba kanjanja wa zamani anilipie lile deni langu la bia kwa bei ya zamani. Naona wajuku wangu. Sasa mnachakachaka tu. Hii ni sababu ya mfumuko wa bei. Ongezeko la kipato. Lipo? Ndio. Ila je? Linaendana na ongezeko la bei za bidhaa? Sasa hapa tumeongelea bia tu. Sio kwamba mnywa bia 72 wajuku wangu. Haya basi. Ninyi mnaonitazama kwenye hizo sijui ndio Facebook, Twitter, Instagram. Niambieni mawazo yenu juu ya mfumuko wa bei. Ndio. Andika wazo lako kisha tumia hashtag za mfumuko wa bei na hekima za Babu ili tulione. Wazo linalopata like, retweet na share nyingi litapata zawadi nono. So mnanijua Babu yenu kwa mazawadi ya ukweli. Babu yenu ni amazing.